8 years kule class 2. Yes. Class 2. Okay. Ilikuwaje? Ngaki ilikuwa rocha batonya batene gore tikotere because it might use 8 years. Ni yule ngikia nyari kinto baki ngaikuwa rocha bako chaka kotera from these 8 years. Nilikuwa napenda kuimba Sunday school. Okay. Sasa ila wakati tunamaliza Sunday school huko kenda ngwenda nganya kulika agatero ngo chikotera na Sunday ende kanisa. Mhm. Ono ngabango tera gabu. Na my mom nanchi tegotera. Bono ndo wati talenti hiyo. Lakini kakua hii miaka 8. 8 kakua kubwa nikapata nime backslide. Okay. Nikarudi nyuma. Lakini tena Mungu aliniita. Okay. Umezungumzia juu ya ku backslide. Ilikuwaje maybe my then about kitu mtemo na rigari na ina risk moteli. Nero usukite magiga in a way. Okumitinga ngakia kwarira nebuna naye wa backslide lakini ndo wakora kintu kiki. Ugaya suka wika wika siku ikiribona iga. What happened? Kara na kurete class kia nekia ikumi na kabere 2012 na nyarite nkwa na Nairobi. Okay. Kara naenda Nairobi na lina backslide. Tinanya ra kwanda nyenganisa kaira na maiga so hotel bwana. Lakini bono kara ngakia ya mi pastor Elia nderete kurunka my spiritual father. Akandangiria se kanisa ya Nairobi. Kara na ndororo na ndangiri mutuntere. Lakini nanya ra hotel. Ika nkabambu atobosoku. Ika sasa pastor wangu akaniambia ni kama Mungu alininyang'anya ile talent. Nafaa nipige magoti niombe Mungu sana. So pastor alikuwa anajua kutoka nyumbani kwamba ngotera kuwa lingeri na maitena watu. Yes, yes. Lakini mbona uachiri bosio asili sangu wasinyuru watera. Yes. Bebe naki ulikuwa na filaji mpaka wasinyuru watera mipi chinguruchi yako erete ama ngana angetegocha. What happened? Yani nilicha yani na na beto ndo muova tini kwenye rakotera yani kutina saba ntu bara bangi. So ukayuna bono wajenu isaransa totera. Okay. Sababu pastor ulinda pale ukamwambia pastor nimeshindwa kuimba was pastor alivika garuchi na kene. Aliona. Sharu ni usinyi rakotera. Aruchi. Aruchi sabuli andangireti anteti ma mwana wane naruchire kanisa agaigo lingo moteli sana kuru kira lingo moke. Amokaripisi atu gotera okomo bona nalina mukanti pasta yaya tiko nyara gotera karando musoko achikongi mike mukanti pasta yaya amote ine biro gotera agante hao nalian rete a meeting tukagamba bona tukachaka masabu aliachaka kunsapira. After 1 month nikapata changes sinakuja usiku nikirara. Kuna ndoto sinakuwa sinakuja. Okay, kabla tuingie katika ndoto. Pasta olia resilinga eke wiki ya sirete meibi kuruwa sole. Kwa backslide ilikuwe ni kanisa. Na kia nyalikia ntoka kuchia siku kwa nyalikuwe ni maya ukaira kuchia siku kanisa bado. Ngo kurustika ika Nairobi. Waka soka tayana bono. Kwa ni nubano kwa nakuwa ni kanisa? Kwa nakuwa ni kanisa. Lakini kwa ika Nairobi nwanyo kwa ni kanisa katika wate? Kotera. Okay. Ni kanisa ngatika. And then one kiruchi tekwira na pasta ile kidoko na kiruchi bosio. What happened? Ninge yakanga kiaje na likando ko kagende kanisa. Pasta bono tu mirani tu mtanda au Facebook. Okay. Awante uko mbori nga isku isiole. Ngo mata ina Nairobi. Inde side gete na gete. Agante inonya ari goche kanisa Sunday. Nga mata ina bongoja. Okay. Ngagenda pake kanisa boni ngakieli abageni bagutineniguo andeyo mwana one nari gaike kanisa tikatutinaga tukwani na ndatwa kotera nari naba kwani lakini ona makwani ana ingo soko tingo nyara gutina mutu sibantu. Okay, at this time uli kwanya kwa record ya matera u? No kwanya tura record bado. Okay, bono wasabirwe and then ndo tikaguchira. Tell us. Bono nare ngachaka kusabanya pasta ntebeti sabanya saa kuiranirie talent yao. Okay. Nari nachaka kusaba ngabangu ande kanisa bono ngwe nda masabu sana. Ntenye ingo sabanya saa yo kwa vera sina sparks rated angirani back angabire. Nari nachaka bono kurwabu endo tikacha eko onetera matero. Nye ndi tunanchikora nchikora andi. Ebu kuneru murandi aranditi Psalms 124 tukeri elie kanisa. Alafu na Psalms 118. Oni ebu kwenye nkaba kwenda nkwenye soma na ifuatiria sana. Nalia bwana matera chaka kwa buwana, oka tera kuwacha, buwana ndio kimbirio. Otero kukua lenge, buwana ulisikia kirio changu. Alafu nukunde kukacha.
Kama si wewe Bwana ulikuwa upande wangu, madui wangu wote wangeni marisa. So asi ngakiye ndoto ya guchire watapenda ukabuka ukatabona unataka kwenda ngende studio record recording ya una kia chete somebody maybe kuna mtu aliku support. No ndoto ikaya chete na chete paka se pasta ngamote hivi ngamote karena mweresa aka ntoko minsina anda akansabira ngakira paka bibuli bani simi paka ansabira my father ni pasta paka ansabira karaba chaka kunsabira nalibono na chaka kufuro matera chaka kufuro kufuro nalibono na te pasta idapiti ni rekoti wimbo pasta kante hivi nyumotara rekoti tere kanisa aga iga tora arra kose kwa koreki mbiyole katere kanisa lafu nalibono na chakite kuri kia besa nkaende studio nkarekoti.